Dada. Oh. Fanya mambo basi. Ah. Salamu. Safi. Mambo. Safi nzima. Fanya fasi ta fasi. Sasa vipi nyeupe au? Sio nyeupe ile ya ile ya asili. Fasi ta fasi. Tulie mwanzo hapa. Acha bwana Hapa na vistuli hapa kwa kufanya mimi nani bwana. Mwangalie miguu yako mwanzo. Wewe unamshikaje kwenye TV wewe? Labda namfananisha. Ndio. Wewe ni kazi. Ndio. Albabu. Muko fresh. Atoko fresh tuko mtindi. Wewe kuja simu hizi kama ndo wewe. Wewe kuja simu hizi. Napita hapo alikuwa anapita. Unapita na John yuko wapi? Ah, salama. Kama kawaida yetu. Ah. Ndio ya kwetu. Hapana. Sio ya kwako. Wasio ya masai. Ha? Nani? Wapi? Saa ngapi? Masai? Masai? Alafu masai bwana cha masiara yako si umeniagiza. Saa ngapi? Wewe. Sikiliza mzee wakati kama umeagiza hivi vitu, wewe endelea kubonda. Sio umeagiza kilo sana. Kama nini umesikia? Wewe kunywa konga nyoyo. Kwani hiki ni asili, kitu ya asili. Hata kama lakini sio kuja vianja hivi. Una vyako vya kimasai, una vyako kabisa. Wewe,